Ni hali ilivyokuwa katika barabara kuu ya Kericho kuelekea Kisii, wanafunzi hawa wakiambulia kupeleka sira zao barabarani. Sababu ya sira zao, kuuawa kwa mwanafunzi mwenzao. Maafisa wa polisi walikuwa na wakati mgumu kuwatawanya wanafunzi hao. Hasira zikipanda kadri polisi walivyowakabili. Our slogan is Ngarisha Kabianga. Yeah. We will not wait and see security harassing one of our member. Yeah. Tukio la kugadhabisha mno. Mmoja wa wanafunzi wetu jana aliweza kuchomwa kisu na tungependa kuomba serikali wakuje hapa, waingilie kati na walete ile patrols mingi. Yes. Wakuja wa set up a police station, not a police post. Yes. What happened, the accident that happened yesterday was cantankerous. Yes. And caught, and we as comrades, we will not relent. We are saying this, there will be no mercy, comrades. There will be no mercy. Maafisa zaidi kutoka Kericho walifika ili kuungana na wenzao kuwatawanya wanafunzi hawa. Usiku wa kuamkia leo, mwanafunzi wa chuo hicho alidungwa kisu baada ya kuzozana na jamaa mmoja ambaye kwa sasa anazuiliwa na polisi. Mkuu wa polisi Kericho, James Mugera, amesema polisi wanaendelea kukagua ushahidi. Shughuli ya masomo ilitatizika katika chuo hiki, wanafunzi hawa wakitaka hali ya usalama kwanza uimarishwe. Martin Kuskei, Citizen Nipashe, kutoka Kabianga, kaunti ya Kericho.